Hamjamboni, karibu kwenye kipindi chingine cha wiki posija, na leo hii tutaweza kuangalia jinsi ya kufanya ombi ya kuchunguza kumbukumbu za shirika isiyo ya serikali, ukipenda kwa lugha ya kimombo NGO. Na hapa chini tumeweza kupa kiunganishi, yani link, ili tuweza kuelekeza kwenye tovuti yetu ya wiki posija, mahali tumeweza kupa maelezo zaidi ya jinsi unaweza wasilisha ombi hili za kuchunguza kumbukumbu ya shirika isiyo la kiserikali. Na ukiweza kuangalia pande ya kulia ya ukurasa yetu, tumekupa jinsi ya pia wewe unaweza chagua ile lugha itakuwa rahisi kwako kuelewa kwa kubonyeza ishara inayoonyesha chini na kuchagua mojawapo ya zile lugha zitaweza kuchapishwa hapa. Kwa mfano ukichagua lugha ya Kiswahili, maelezo yote yataweza kutafsiriwa katika lugha ya Kiswahili na utaweza kusoma maelezo kwa urahisi. Vile vile unaweza bonyeza hiyo ishara tena ya chini na kuchagua lugha ya kimombo kama unataka kuregea na lugha kuendelea na lugha ya kimombo, lakini kwenye video hii ya leo tutaendelea na lugha ya Kiswahili. Tumeweza pia kupa viunganishi vya nje, yani external links. Na hizi viunganishi vya nje zitaweza kupeleka kwenye tovuti mbalimbali, pale tumeweza kupa maelezo zaidi na unaweza tembelea hizo tovuti pia uweze pata maelezo zaidi ya jinsi ya kuwasilisha ombi hili. Pia unapaswa kujua ombi hili haifanywi kwa kujaza fomu ya maombi, lakini fomu ombi hili huwa inafanywa kwa kuandika barua ya maombi, na hiyo unamwandikia mkurugenzi mkuu wa bodi ya NGO, na yeye ndo ataweza kupatia idhini. Leo hii tutaweza kuangalia jinsi ya kuwasilisha ombi hili, vile tu unapaswa kufanya malipo, mahali ya kufanya malipo, na maelezo mengine yale atakupa maarifa zaidi ya jinsi unaweza wasilisha ombi hili. Lakini kabla hatujafanya yoyote, ningependa bonyeza like button kwenye hii video, bonyeza subscribe na pia notification bell ndio uweze kupata taarifa kila wakati tunapochapisha video mpya. Kwa hivyo acha tu regee kwenye kipindi chetu cha leo. Na orodha zile vitu tutazapitia leo ni kama vile haja ya kuchukuza kumbukumbu, walali za kufanya ombi, nyaraka zile zinahitajika, hatua za kufuata wakati unapofanya ombi lako, malipo, kipindi cha walali wakati wa usindikaji, maeneo ofisi na maelezo ya mawasiliano, na maelezo mengine ili atupa maarifa zaidi ya jinsi tunaweza wasilisha ombi hili la kuchunguza kumbukumbu za shirika isiyo ya serikali, yani NGO. Kwa hivyo karibuni kwenye kipindi chetu cha leo, kile kimeletwa kwako na wikiprocedure.com. Haja kuchunguza kumbukumbu. Maombi haya huruhusu ama umruhusu raia yoyote wa Kenya kukagua faili au hati zilizomo ndani ya shirika lolote iliyosajiliwa wakati wa masaa ya kawaida ya kazi. Raia pia anaweza pia kupata nakala za hati kwenye faili husika. Kwa hivyo ombi hili inaweza kumruhusu raia kuweza kukagua kumbukumbu na faili na hati zilizo katika shirika isiyo ya kiserikali iliyosajiliwa nchini Kenya. Na uhalali wa kufanya ombi ni kuwa raia yoyote wa Kenya kuna uhalali wa kufanya ombi, ni raia yoyote anaruhusiwa kukagua faili na hati za shirika isiyo ya kiserikali lolote, bora imesajiliwa nchini Kenya na anaweza kufanya hii wakati wa masaa za kawaida ya kazi. Nyaraka zile zinahitajika kufanya ombi, unahitaji barua ya maombi rasmi iliyoandikwa na kuelekezwa kwa mkurugenzi mkuu ikiomba ruhusa au idhini ya kukagua au kuchunguza faili na hati za shirika isiyo ya kiserikali. Unahitaji pia nakala ya kadi ya kitambulisho ya taifa au pasipoti, pamoja na risiti ya malipo ya kuomba huduma hii. Hatua za kufuata ni zifuatazo. Unafaa ujue hiyo ombi unaweza fanya wewe mwenyewe, uweze fuata kupitia njia la mtandao. Na kwanza ni unafaa kujua kwamba chini ya kifungu cha 31 cha kanuni za NGO za mwaka 1992, mwananchi yoyote wa umma ama mwananchi yoyote wa Kenya anaruhusiwa kukagua faili na hati zilizomo ndani ya shirika lolote isiyo ya kiserikali iliyosajiliwa nchini Kenya. Na hatua ya kwanza ni kuandika barua ya ombi rasmi iliyoelekezwa kwa mkurugenzi mkuu wa bodi ya NGO ikiomba kukagua rekodi za shirika fulani la NGO. Barua hiyo inapaswa kutaja jina la muombaji, shirika ambalo anataka kukagua na rekodi kukagua rekodi na habari gani anayotafuta kwa rekodi hizo.
Barua hiyo inapaswa pia kupelekwa na hati zile zote zinahitajika. Hati zenyewe tukio tumezitaja hapo awali, ikiwa nakala ya kadi ya kitambulisho ya taifa ya pasipoti na pia receipt ya malipo. Na unapaswa pia kuendelea kulipa ada ya usindikaji kwa ofisi ya bodi ya utaratibu ya mashirika isiyo ya kiserikali, na ada ya shilingi 3,000 huwa inatozwa kwa utafutaji wa rekodi, na ada ya shilingi 1,000 inatozwa kwa kila nakala ya ukurasa na kila nakala ya ukurasa wa rekodi unayotaka kuchapisha. Na iwapo kurasa zitaweza kupita 10, ada ya jumla ya shilingi 10,000 itaweza kutozwa. Baada ya kufanya malipo, unaweza kuamua kama utafanya utafutaji ama kuchunguza uchunguzi wewe mwenyewe, ama utataka bodi iweze kukusaidia na ifanye utafutaji ama uchunguzi kwa niaba yako. Na ikiwa wewe ama muombaji ataamua kufanya utafutaji yeye mwenyewe ama uchunguzi yeye mwenyewe, ataweza kupewa vifaa vya kufanya utafutaji ama uchunguzi na bodi ya utaratibu ya mashirika isiyo ya serikali. Na utaratibu huu kawaida inachukua siku moja kuweza kukamilika. Malipo vile tumeweza kutaja hapo awali, ada ya shilingi 3,000 inatozwa kwa utafutaji wa rekodi ama uchunguzi wa rekodi ya kumbukumbu, na ada ya shilingi 1,000 inatozwa kwa nakala ya kila ukurasa ili unataka kuweza kuchapisha. Na iwapo ukurasa zitaweza kupita 10, ada ya jumla ya shilingi 10,000 itaweza kutozwa. Na malipo inafanywa kwa akaunti za bodi ya ushirikiano ya NGO, akaunti yenyewe ikiwa tumeweza kuwapa hapa hivi, ikiwa ndio hii hapa, na katika benki la Cooperative Bank, tawilao la cooperative ya la Cop House hapo jijini Nairobi. Kipindi cha uhalali, unaweza kutumia idhini hii ya kuweza kuchunguza kumbukumbu mara moja tu, kwa hivyo iko na idhini ya mara moja peke yake. Wakati usindikaji ni inachukua siku moja kwa usindikaji kuweza kukamilika. Na maeneo ya ofisi na maelezo ya mahusiano ni kuwako ofisi kuu ya the Non-Governmental Organization Coordination Board ya pale Cop Bank House, Haile Selassie Avenue jijini Nairobi, Kenya, na unaweza watembelea pia kupitia tovuti yao ya www.ngo.or.ke. Maelezo mengine ni kuwa muombaji anaweza kuamua kufanya uchunguzi yeye mwenyewe, au anaweza kuachia bodi iweze kufanya utafiti kwa niaba yake. Na ikiwa muombaji ataamua kufanya uchunguzi yeye mwenyewe, ataweza kupewa vifaa vya kufanya uchunguzi na bodi. Kwa hivyo asanti kuweza kutizama kipindi chetu cha leo, lakini kabla tujaweza kumaliza, ningependa kuonesha kwamba kuna maofisi zingine kuna ofisi zingine za bodi, na ofisi zenyewe zinapatikana jijini Kisumu. Kisumu unaweza wako pale Kisumu, wako pale Adala Otuko, barabara la Adala Otuko pale Milimani, Milimani Kisumu, St. Joseph Church. Mombasa wako pale Nkrumah Road, NSSF Building, gorofa la 5. Garissa wako pale former ofisi za kitambo za PC, na Eldoret wako pale kwa DC Eldoret East. Maelezo mengine ni kwamba vile tukotushataji hapo awali, ombe lenyewe ni rahisi sana, bora uweze kuandika barua ukitaja hiyo barua yenyewe ikiomba ruhusa ya kuweza kufanya uchunguzi ama kugagua faili za shirika. Waweza kuandika jina lako hapo, kwa nini shirika gani unataka kukagua faili na kwa nini unataka kufanya ukaguzi. Lipa ada, baada ya siku moja hiyo siku utaweza kupewa idhini na unaweza fanya ukaguzi wewe mwenyewe ama unaweza tafuta usaidizi wa bodi. Kwa hivyo vile umeweza kuona, ni rahisi kufanya, rahisi anafanya ombi hili. So kabla tujamaliza, ungeweza kupenda finye like button kwenye hii video, finya subscribe, finya notification bell uweze kupata notification kila wakati tunapo chapisha video mpya. Kwa hivyo asanteni kuweza kutizama, na naomba kila laheri, kweni na siku njema.